tunaongea tukiwa viongozi na tunaongea na mkubwa wetu ambaye anatuongoza kwa Hustler Nation. William Ruto tumeketi mara nyingi na tutaendelea kuketi tujue tunaelekea wapi na tutakuwa wapi tukiwa Mount Kenya region. Kwa hivyo sisi tuko hapo na tutaendelea na tutashikilia hapo. I want to appreciate our MCAs. Mulienda huko jana. But I want to tell you, kupatiwa grant, it is your right. Hata kwanza mungepatiwa kutoka 2013. Sijui kwa nini hiyo pesa imekaa namna hii. Lakini saa hii kuitwa jana ati mtapatiwa grant kwa sababu ya BBI, that is not right. Manake BBI ni tofauti na mahitaji yenu ya kupatiwa pesa ya gari. Mimi sikuja siasa, lakini wacha tujipange. Mimi utembea Tharaka Nithi kaunti nikiwa mama kaunti, na mimi najua zile shida ziko mashinani. Hawa watu nikiwaambia maneno ya BBI hawataki, manake wanataka chakula kwa meza, wanataka school fees, wanataka mtoto apatiwe maski ya kuwa anaenda naye shule, lakini saa hii hakuna. Sisi tunasema Kenya ikae pamoja, Tharaka Nithi kaunti tuongee pamoja ndio tuweze kusaidika na kuenda mbele.